Ghetto is talent. Ghetto, we are here for the ghetto. Ghetto, ghetto. Zakari Aleese. Ola, ola. Dosa yu. Ndale koko amacha wano. Amacha, amacha mazeyo. Amacha. Shingo vimba na yu. Wafunye mu. Amacha mwana. Amacha yu wano boy. Ushake de wano. Amacha oli championi. Ushake la mwana. Ayo babi na mboza na abiteke la amacha. Kumbuze. Omukulu, omukulu wazena yeo ba, jasabile mwini. Amacha. Eh, soko, soko baka kandu wako. Neka mwana, tumena kweba za mwina mwana asodo kunja. Nemu supporti inga, championi Gudo. Uteke ya, okunja ko, nemu supporti inga nesho ya fango nesho ose. Hey, dana pute maandi. Siwe chini. Kwa ni kujamu hundi kwa nande mani. Haa, tukenda kaba wa tukwayashi. Kutuka kumba. Neka tukenda kaba wa kutunyua. Siwe chini. Neka no kakamu hei amacha. Soka, temu wani. Siwe chini. Katutuke na kumbani ya tulabe zivundeyo. Ile zivundeyo. Zitujoko la chie. Yaman. Kati wale wangu mpulida muza dikati chino omwami afiligo chimuleka wa teka endo ungu wana wana wali kwa DJ Ryan, the chosen DJ.